Kwani huyu msichana amefika wapi? Nimetumia vya kitambo kitambo. Hata lensa atarudi atampata. Ama ni huyo amekuja na pikipiki. Kwani amekuja na pikipiki gani hiyo ya president? Kwanza nimpigie juu. Tangu nitume vya asubuhi jamani, za asubuhi za 12 ananiambia tu naoga na wanaoza nini? Si hata hapa kuna maji. Hello, baby girl. Na kwani umefika wapi? Tangu asubuhi jamani, soda inapoa. Mimi nimekuwekea kila kitu, soda inapoa. Unajua hata sijakula kitu, sijafungua hata hiyo soda nikunywe. Unakungoja tu start afresh. Si ukuje tu mpenzi. Nilikwambia wife sometimes upotea. Unajua kuna vile nataka uchukue. Wewe ndio ukue main. The main office. Najua wife wangu unisumbua, nataka ukue main office. Umefika wapi? Ya hiyo si umeshafika, kuja tu daisy, unajua kejani. Ya niko tu kwa keja, sawa, sawa, kuja kama. Good yes. Ah, Sonia. Mambo. Upe salama. Hey. Unakuanga American height. Ejo hiyo urefu yako inanifurahisanga. Na umechelewa aje kwani? Si ni nduthi, kuna jam, alafu unajua nje. Oh, nduthi gani? Ama ni nduthi gani umefanya? Si unajua nje yenyu. Oh, umepita Jogoro? Eh. Hey. Mimi nashindwa kwani form ni gani? Mkate nilishaweka hapo full, mkate mzinga. Hizi zinakungoja tu ni good treat. Sungenunua dikani cake. Okay, ki. Hey. Hata mkate iko fresh. Chakula tu na avocado. Na uchanganye na mandizi. Sawa. Mm. Umekuja. Umekuja? Eh. Hey. Kufrezi, umevaa longi gani iko na butterfly? Ina. Nimekungoja, eh? Yeah? Last time nimekumisi lakini. Hey. Lakini naona fanananga na baba yako ama mama yako? Na mama yangu. Hey, mama yako alikuwa mumi. Hey, hata baba yako anajua. Hey. Amepata mali safi. Mali safi ticho. Na sasa umekaa mbali, si ukuje hivi. Niko sawa hapa. Uko sawa aje. Kunywa soda. Soda zitakunywa, si lazima usikie njaa. Si utakuja tutafuta njaa. Njaa si niko nayo, nimekuja nayo. Si ukuje utusiduzi usikie njaa. Ah, nimekuja. Ndio tutakuja soda vizuri. Ah, nimebebwa na njaa, nimekuja na njaa. Sawa, ni si ukuje. Ah. Si ukuje huku tulale hapa. Utaweza aje? Si ukuje tu tulale hapa. Naona nimenunua mpaka duve mupya. Sitaweza. Hautaweza aje? Niko na MP. MP kwani ulikuja na mbunge wenyu hapa? Hapana. MP wenyu ni wa wapi? Wewe ni MP wenyu ni wapi? Babu wenu? Hapana. Ama MP? Si MP huyo, monthly period. Monthly period aje? Mimi zilikuangi kwa mavu. Hapana. Nanyesha. Nanyesha aje wewe ni mvua? Sasa hiyo ni story gani unaanza? Haya, unajua? Si. Nanyesha aje? Unajua uelewi. Sasa unanyesha na hata usijasikia dalili ya mvua ni mawingu. Sasa hizo ni story gani? Nakwambia nanyesha ile ya wanawake. Ya wanawake gani sasa? Utaweza nini? Sasa nilikuuliza, sasa mbona ulikuwa unasema nikutumie vya? Asi nilikusimi nilikuwa najua nakuja kusalimia. Unanisalimilia nini? Watu wangapi wamenisalimia leo? Kwangu wewe nimekutumia pesa kutoka Kawangware alafu unakuja kuniambia ujinga ati uko na mbeba. Ngoja. Sasa 150 ni kitu kunipigia makelele. Wewe 150 mbona ulichukua? 150 mbona ulichukua? Sasa wewe ndio uliniki. Si kama unajua uko mbaya unasema wacha uzitume leo zitakuja. Sasa nimeshakuja nimekupeleka Zara. Si basi huko nyoyo soda. You are just a failure. You are a failure. Nakuja hapa alafu nataka kitu nataka unaniambia ati huko mambo parliament nini. Huko mzuri aje? Huko mzuri aje? Mimi sipendi hiyo mchezo yako bwana. Hii ni mambo ya God. Si mimi. Hakuna mambo ya God aje. Ni God maze. Ni God maze. The big question tonight, mbona unakubali nikutumie fare kama unajua hutanifanyia hiyo favor? Mimi niko na bibi lazima nyinyi ni wa good nini tu ya kufanya tu exercise. Nitangua tu ni ndio kiuno yangu ikuwe strong ya kubeba mawe. Si ati mimi sasa tunapendana mbaja, ya kweli. Sasa umeniita juu ya nini? Umeniita juu. Nilikuwa nataka hiyo kitu unajua. Si ati mimi go straight to the point. I wanted to make loves.
Kama mtu ameza kutumia mwanaume mgani wa kibarua nitoe pesa yangu hiyo kidogo 600 na alafu kuja kunisalimia. Tulia, tulia. Bwana huko nisalimia kwa message. Tulia, tulia. Wacha kunitulia. Wacha kunisika hivyo kama unajua utamaliza hiyo story. Tulia. Tumenunua mkate na soda tukule. Hakuna mambo na mkate. Kitu ninataka hiyo niyo nataka. Uwezi kuja hapa nimekutumia vya nimenunua mpaka sasa hizi soda zinaenda wapi? Si zinaenda kwa tumbo. Tumbo ya nani? Tumbo yetu. Yako na nani? Yangu na. Uwezi kula hizi vitu kama utafanya kitu ile kuleta hapa. Fanya kitu ile kuleta. Wacha kuniletea hiyo michezo yako. Mnaviuoni hata mtu ruma ona vile maisha yangu iko. Nangangana nimekutumia pesa alafu unakuja kustory nyingine. Lakini surely 150 ni kitu yako. Unajua naweza kurudishia 150. Si unirudishie? Wacha kuniambia. Leta namba. Kwani una namba ile kutumia? Reverse call. Reverse that money. Mimi I don't like that kind of fallacy. Si kupenda. And I don't give a damn. Sipatiangi damn anything mimi. Si nilete mdomo mimi kwangu. Unachukua faya ya mtu alafu unakuja ati siko mzuri, siko mzuri. Nimeza kuzivu vile uko mzuri. Nini ya hiko mzuri hapa? Wacha kuniletea hiyo mdomo bwa. Hakuna kitu ya faya ya kurudi na umesema unanitumia pesa. Nirudishia pesa yangu. Nirudishia pesa yangu. Hata samaki inaishi kwa maji na inapikwa na hiyo supu. Na hiyo maji ndiyo supu. Pole. Utakula samaki hivyo na hiyo supu yake. Sio kitu nini. Mimi nifanyia kitu unanifanyia mimi sipendi hiyo michezo. Uwezi niweka mpaka na ngoja mimi akili yangu nimeza set. I'm going to shake the brown skin. Alafu nakataa tini. Nimekuota kutoka jana juu usiku yote alafu nasema huko. Si nimefika. Huko mzuri aje. Unafaa ku appreciate nimefika. Nimeweka mpaka tuve mpya. Unaona nani hizi barabara zenyu kukuja ni rahisi. Kukuja sio sida hata ungekuja next week but umefanya kitu umekujia. Wacheni kuwekea Mungu vitu zenye ziko, ati hiyo ni mambo ya God. Kama ni mambo ya God, si hata kukutumia pesa ni mambo ya God. Ama nani alinisaidia kutuma pesa? Wacheni kukuja kwa mtu kama mtu, hujui mtu alizaa kunywa nini anakungoja nayo. Kama ningezaa kunywa Biavra, ingeniua hapa. Tuko na kuku. Kuku ya kufanya? Kuku ya kufanya nini? Mimi usiniletee hiyo mdomo yako. Usiai kuja kwangu kama unajua huko hauta kuparate. Nataka tu organization kitu ya kawaida tu. Na mimi sinakwambia si kupenda kwangu surely. Why don't you organize? You have to understand. Hakuna ku understand hapo. Ku understand kwa feeling hakunanga. Hiyo unipendi kama huna feeling yangu. Mtu unapenda hata kama ulikuwa mbaya uko na mbunge wenu. Unanipenda. Basi tukunywe sasa. Nirudishie 150. Si nimekwambia nitakurudishia nikija. Nirudishie 150 yangu madam. Mimi zikupenzi sasa. Umeshamaliza hiyo feelings. Nitarudi aje. Rudi tu ukawangware mali ulitoka. Aje na sasa. Endo danganye mwingine akutumie fare. Si niletee hiyo mdomo yako. Do the do before the do does. Toka inja urudi mali uliani. Na usiai fanya hiyo tabia. Na delete my number. Delete me from yourself. Peleka huko sina. Wachana na hii soda. Enda toka inja. Soda niuze niende nyumbani. Unauza unauza nini? Chukua ndizi hapo kule. Upate nguvu ya kutembea. Kaenda. Nakuja hapo umengara kumbe huko mzuri. Huko mzuri aje. Nakutumia fare kumbe huko mzuri. Huko mzuri aje. Na leo ilikuwa nimesha plan. Mtu haezi onea hata mtu rumu nakula pesa yake alafu wa huko mzuri baadaye. Huyo msichana ameniudhi kabisa. Nanua mpaka soda busese soda ni... Sasa mimi nitakuwa na feeling ya nani? Chani uliza lensa kama natametoka kikomba.